cosa tenga. Sali in lago, la sali in lago di me. Ma di dentro che non azzurri tu hai una scena. Oh, ti vedi con l'info? Sto facendo un suono, non vedi, eh? Ma che è buono. Ma lì. Mi sono un nappio. Vuoi che di mamma qua, da quando vuoi mangiare qui, si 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 qua, ma qua, qua, no? Ah, non puoi mamma io mamma disse, ma non mi puoi dire da. Sui basi. Io non mi puoi dire che da, ma vedi, vedi. Mamma, come chi? Ma se non c'è che mia mamma, quando è caduto, ti cade tocca? E ti cade tocca, quando è caduto, anche quando è caduto. Non ti faccio fare, guarda, ci vuole un primo volte, si cosa anima? Utachukua majibu, utachukua dawa, utafanya ufuatiliaji. Sawa. E ti accorgo quello che mi fate dare, mi fate dare un po' di luce. Sicuro che prima dare un po' di luce, Stefano. Ti prima di tutto. Cosa ti vedi alla fine? Alla mia smemi di sosè. Ma anche la gamba è iata, la gamba è di prima c'è un po'. Una faria che mi chiede di uscire qua. Mi ha fatto un bar. Vuoi lo conto da cucina? Mi ha messo un bar. Se tu fai la cucina, lo dici, no? Mtoto itakuwa namba 42 44 44 utatofautisha na ile namba yako sawa. Wewe utakaye kuwa msaidizi wa karibu na kuandika wewe. Wewe katoto wewe. Ile kafunga. Amechoka.
Ulishawahi pima? Zamani. Una miaka mingapi? Na watu wangapi? Umemtoroka? Si angesema twende wote. Sasa lengo la kupima ni kujua afya, sio jamani? Japokuwa mko toka mmetoka kimatatizo, je, mko tayari kupokea majibu yenu yatakapotoka vyovyote vile? Mko tayari? Ulishawahi pima? Hapana. Mara kwanza? Ni mara ngapi? Unapima leo mara ngapi? Hatukuelewana. Haya. Miaka 32. Umeolewa? Ndiyo. Una mke mwenzio? Hapana. Una ujauzito? Ndiyo. Tamshirikisha mume wako majibu? Haya, jamani, hapa kwanza tumeshamalizana. Halafu tumefikia mwisho. Ah, tumefikia mwisho wako. Grande, ¿verdad? ¿Cómo es?
Mungu de. Sana ya Yesu. Nafikiri nimejibu. Akina baba. Nimejibu. Nimesema tuangalie CD4 walau 500. Mama anaweza akapata ujauzito kwa kujadiliana. Utige? Ikiwezekana hamna shida kwa sababu ni mpango. Karibu babu wa Himbo. Haya mwingine mwenye swali. Nimeona akina baba saizi wanachangamka. Kagu. Njomba Kagu. Na mimi na CD4 pengine 700 au 780. Sasa nataka tupate mtoto na yeye hajapima ni kamili. Tunafanya moja 30. 84. Kwa hivyo, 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 kw
Yani ile nayo ni njia moja wapo ya kumsaidia mtoto. Penye mimi tena unaona kile mgatatizo ndo bado kuna shida gani ya kuendelea mikua na nyonyesha. Kama utakuwa umejiandaa vizuri mtoto utakuwa unamlisha hiki na hiki, yani umejiandaa. Inawezekana. Lakini yani achana na kipimo. Mama mwingine ninakutana na mtoto ameugua na wiki nzima lakini hajawahi shughulika kitu chochote. Tunaoelewa ya maji. Ndio inayomvutia mtoto ameze. Sasa kama hakuna kivutio hata mimi ningetema. Wewe mtoto wako hajapima, unaitwa Rustika? Ndio. Hajapima kipimo cha damu? Ndio. Hajapima tarehe ngapi? Ulikuja mwezi wa 11 tarehe ngapi? 20 na nane. Umemtibisha? Basi hospitali yenyewe kama inaweza kufanya kazi na chenye. Sasa majibu yanatoka tofauti tofauti. Tulisema hivi kwamba hata kama mtoto amepimwa kile kipimo cha kwanza akaonekana hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, inaweza ikatokea wakati wote kwa sababu nanyonyesha. Ingia. Ndio, lakini nimeenda mafinga ya Alhamisi nilipokuwa nafuatia haya majibu ya watoto sikufanikisha. Nilimchukua mimi. Kwanza niangalie kwanza basi na mtoto anapata dawa aina zote mbili. Hii dawa ya kwenye chupa kubwa unayo? Sema hii hapo. Hiyo mwezi wa kwanza na kimya inaisha, nitapata vidonge. Utapata zote aina mbili.